800 members, but currently around 150 of our members have been inconvenienced by what you guys can see here. This is the impunity of the highest order. The county government has failed to protect us. The national government, especially NEMA, has failed to consult us as stakeholders. What is going on here? Tumeamka leo asubuhi, tumepata magari yamekuwa hapa, construction imekuwa, yani barabara imekuwa active construction zone. Yani tunataka serikali ichukue hatua. Asanteni sana. Habari zenu. Mimi naita Mheshimiwa Hussein Iman, mimi ni MCA wa Bondeni Tolok Ward. Hussein Iman nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiza wale kilio cha watu wangu, wamefungiwa malango ya kazi na maduka yao yote bila kuhusishwa wao wenyewe. Ni makosa. Wajua mtu anajidai mimi niko na pesa, lakini hajui serikali ni wananchi. Siku hizi wajua mambo ya kusema ya zamani ya atakana hawezi kufanya sahihi. Sahihi tuko digital, wale wako na analog. Maneno ya kusema unatishwa wananchi imepita na wakati. Wananchi ndio serikali, na serikali kama sisi serikali tunaongea isimamishe immediately. Isiwe kama hii tena. Tunasema asante kwa OSBD ambapo alitusaidia kuisimamisha na kuinua sahi hapa. Na tunaomba serikali wa kaunti pamoja na serikali kuu hii kazi isiendelee na ifungwe, aangalie namna ambapo anaweza develop. Biaila Jumapili ama saa 4 usiku developer anakubaliwa kutengeneza kama ana pesa, atengeneza saa 4 usiku mpaka asubuhi. Asiye afungie mwenye biashara, watu ambao wanapata mapato yao ambao wamezulima na corona wamekila shida. Waende waendelee kuzoretika. Asanteni sana. Sahihi, 150 members wetu wenye maduka madogo madogo wenye mastall wote wamekuwa affected. Leo wamefunga biashara zao. Hapa kumekuwa na vita, wamama wamepigana. Yani kumekuwa, tunajaribu kuinvolve pia county government, tumewaita, lakini imebidi tunachukua sheria mkononi mwetu kwa zima sisi wenyewe hapa. Nani anajenga hii? Mwenye kujenga kusema kweli mimi sijui jina lake. Jina lake, lakini mtu anafahamika kwa hapa. Tumejaribu kumuita ajekana na sisi, ajekana na sisi. There was no public participation. Ange to involve from the word go. Sisi hatuna shida na maendeleo hapa. Maendeleo tunataka maduka ndio yajengwe, lakini tunataka public participation. Tunataka yani tushirikiane, tukamane, tuelezwe kwamba kuna miradi inatokea hapa. Ndio tuangalie timing pia, kama wakifanya usiku, kama wakifanya Sundays ni sawa, lakini sasa wamefanya on Tuesday. When we are really busy here. Watu wanajua haki yao, na tunasema tunasimama na haki. Hatutaki madhuluma, hatutaki dhuluma yoyote, na haiwezi kutokea dhuluma. Mimi kama mjumbe wa Jubilee government, mimi naongea niaba ya Jubilee government, na ongea Jubilee government lazima isimamishwe, kwa sababu dunia hii hakuna mtu ambaye anaweza kuongea kwa nguvu au kutumia kibabafu. Jumapili tuna hapa kuona mtu mkubwa anakuja, tumeona tu wale wanaokaa wasema tokeni, tokeni, tokeni. Miongo yetu nusu tunamaza kuhusu hapo. Jumapili leo, Jumatatu ama Jumanne? Jumanne leo. Leo Jumanne, Jumatatu ukija hakuna milango ya kuingia. Jumanne leo wanasasa hakumusali wala hakukula. Maskini tunatafuta shilingi, lakini hiyo